Poa. Karibu sana. It's been a minute umepotea. Watu wanashindwa kwani Rington alienda wapi? But finally you back. Tuomba utueleze kidogo umekuwa wapi? What are you doing? And maybe ulikuwa umepotea kwa nini? Nilikuwa nimepotea kwa sababu nimepotea tu kwa sababu kuna taasisi moja ya serikali ilikuwa imefunga account zangu. Na mimi ni mtu ambaye napenda kubless watu. So venye ilikuwa amenifungia my account, so nashindwa ni sauti ikapotea. Inasemekana this whole story iliweza kukulead into some sort of depression or mental health issues or something. Mimi siwezi sema mimi ni mgonjwa. Mimi si mgonjwa. Na maybe kama nyinyi mlikuwa mnaona ni depression, maybe nyinyi ndio mnaona. Unajua sasa mtu haizi jiona mwenyewe. So but Kenya naweza sema nilikuwa na challenges zangu personal. But nashukuru God amenisaidia, nimetoka kwa hizo ma challenges. Kuna wakati nilikuwa nakosa mpaka food, nakula avocado breakfast, avocado lunch, avocado supper. Juzi avocado kwangu zilikuwa zimemea zinaanguka chini. So but God amenisaidia. So nimekula avocado na sijakufa. So pia you know everything in life Mungu anaruhusu watu wapitie whatever they go through ndio maybe I'll bring back kwa purpose yake. Unajua naweza sema tena asidani kama kuna msanii Kenya ambaye naweza sema kwa gospel na secular ambaye ameguza pesa nyingi hapo nyuma kama mimi. Na maybe naweza sema hizi situations zangu zimefanya nikarudi kwa God nikamwambia pole, because kwa nini nimekam kwa hii college leo? Nimekam kwa sababu hapa ndio life yangu ilianzia. Hapa ndio, this is what kilinifanya nikakuwa tajiri. Lakini pesa ilinifanya nikasahau, nikaenda mambo mengine huko kwa huko. So nimerudi na nimesema charity begins at home. Mimi naishi not far away from hapa, naishi kama 500 meters kutoka hapa, na nikasema since charity begins at home nianze kwa kuvisit hii college ambayo iko karibu kabisa na kwangu, niwaambie story yangu, so that maybe Mungu alikuwa anataka anifungie mfereji ya pesa yangu kidogo ndio nisimsahau. So niweze kurudi kwa papasi yangu. So nashukuru Mungu nimerudi, na hii ndio nitafanya. From here nitafanya vitu mingi za community, za watoto, za whatever, za generation hii tuko. Kwa sababu na believe Mungu alinraise kwa sababu hii generation. Chairman, Mr. Chairman, do you have any relationship na Westwick College? Mimi nimekuja kufanya motivational speaking. Yeah. To add on that story ya depression, najua hizi ni za ndani zenye ujui, zinasemekana kuwa uko homeless sahii, hauna mahali pa kuishi, maisha yako sahii hayako vile yalikuwa pale nyuma, that's why you've been so quiet, because aieleweki hata unaishi wapi sahii. Maybe to clarify on that, uko homeless ama ni zile tu rumors? No, watu ambao wanakuchukia kuna kitu kizuri wanaweza sema juu yako. Mimi nasema mimi siko homeless, niko kwangu. Na mahali mlikuja juzi mkakula nyama na mkanitukana baada ya kukula kwangu. Na kama naweza ongelea, by the way, wakati mkuja kwangu Christmas mkanitusi baada ya kukula kwangu. That night KRG anafaa jue. Sijai feel lowest in my life kama hiyo siku KRG alinitukana kwangu baada ya kukula kwangu. Na hata hakujua KRG, hakujua hiyo chakula niliwapatia niliraise aje. Nililipwa pesa zangu za skiza. Na nikasema juu kuwa na pesa zingine, pesa zote nilikuwa nazo, nikasema wacha ni feed kwa sababu nimekuwa mimi nakulanga nyama na wachomeanga nyama yearly. So this year, last year ulikuwa different kwa sababu sikuwa na pesa hiyo time. Nikasema Kenya kidogo nilikuwa nayo, wacha ni wa feed. Nikawa feed, mkakula mkashiba, alafu KRG akanitusi kwangu. That night ni almost committed suicide kwa sababu nilifeel vibaya. Because mimi unajua kugive au give kwa sababu uko na mingi, una give kwa sababu iko kwa hati yako. Na mimi niliwa give Kenya nilikuwa nayo. Hata mungekuja kwangu ni afford kuwapatia maji peke yake, mimi na feel mungeshukuru, mseme tu at least nimewakaribisha kwangu. Because hata kiarijia jaitu ita kwao, but mimi niliwakaribisha kwangu kwa ile umaskini nilikuwa nayo, ile niliafford tu kununua mbuzi moja, na hiyo mbuzi moja ndio nikawapatia. Mkakula mkamaliza mkanitusi. Kikubwa kilifanya KRG kakutusi ni nini? Mimi sijui, maybe KRG kuna wivu na mimi.
kwa sababu maybe yeye mali yake ni ya wazazi wake na mimi mali yangu ni from zero, from scratch, from nothing. Mm-hmm. Na sasa kujipiga kifua eti mimi ni tajiri sana, but ile niko nayo mimi nimejipigania mwenyewe. Mm-hmm. Na ile kiarijia ko nayo amepewa na wazazi. So maybe hiyo ndio ilifanya anitusi. Lakini mimi umwaka sitaki beef, umwaka nataka tu kukua mtu wa upendo, mtu wa mnanitusi na nyamaza. Karibu niwaambia tena nitarudia. That night I almost committed suicide because nilifeel vibaya. But nikaona nikikommit suicide nitakuwa nawasaidia. Juu sasa mtakuwa mnaona ni kama mmeshinda. Nikaona awaku niita, haters awaku niita, God aliniita. Yeah. Labda wakati umesema kwamba you went through some challenges personally, labda kuna rafiki ambaye kwenye industry reach out kwake, ama do you feel you don't really have friends in the industry? Mimi friend wangu ni Yesu. Mimi ni kama ni marafiki wa duniani, president wa Kenya, Ruto ni rafiki yangu, niko na namba yake, nilipiga akuchukua. Naweza sema nilipiga ma ministers wenye nawajua wakuchukua. But a few people wenye niliwapigia wakachukua. Kama Silvana Sosoro nimemwambia nani the chief whip wa Gava, huyo ni best yangu, yeye alikuwa anachukua. Kuna vijana wengine machokora tu hata ni marafiki zangu. Mimi ni chokora kama wao. At least hao walikuwa wanachukua simu yangu. But naweza sema hivi, nimelearn ukiwa nayo watu wanakufurahia. Ukikosa watu wanakucheka. So lakini uzuri ni kwamba life iko juu na chini. Na nilisema tu kwamba Mungu wakati atanipatia stai kosa kuendelea kupeana. Nitaendelea tu ku give na nitaendelea kuwa mzuri kwenyu. So kwenye ile speech ambayo ulikuwa unapeana pale kwa wanafunzi, kidogo nilisikia ukiwaambia kwamba una marafiki kama Willy Paul, kama kina Bahati, uliweza kuwataja? Kuna marafiki na marafiki. Marafiki wa kujuana najua fulani, na kuna marafiki ukiwa na shida unaweza waambia wakusaidie. Mimi naweza sema mtu kama KRG ni rafiki yangu. Lakini KRG ukimuomba msaada hawezi kukupea, ataenda ataita microphone na kutangaze. Kuna marafiki kama Kaspool. Kaspool ni rafiki wa kujuana kama wa Kenya. Lakini ukimwambia Kaspool nisaidie, za ndani hawezi kukusaidia. Ataita microphone aanze kusema wako chini wameishiwa. Maybe umeenda wanye, maybe umeishi wapi. So tuko na marafiki tunajuana, lakini kuna marafiki ambao huwezi waambia wakusaidie. Alafu nashukuru wale, niko na marafiki wangu kama pastor wangu Bishop Jimmy Kimani, the Reference Church ni rafiki yangu. Big up. Niko na marafiki tu wengine hawataki niwataje, but hao wenye unajua, Bahati, Will Paul, nani, hao si marafiki wanaweza kukusaidia wakati wa shida, lakini mimi nawasaidianga wakati wa shida. Na mimi nasema marafiki wako kwa industry ni marafiki fake. Wote ni marafiki fake tu. Ni marafiki vipi, lakini ni marafiki. Umesema kwamba you come through for them, lakini juzi tu tuliweza kuona kulikuwa na issue kidogo kati ya Willy Paul na Bahati. Before tuliweza kuona ukitana for Eric Omondi, this time round hatukuona labda pale hivyo for either Willy Paul ama Bahati. Hatukusikia ukizungumzia. Wakati nilikuwa na shida zangu nilipigia Willy Paul, hakuchukua simu yangu. Lakini Will Paul wakati anasotanga na kujanga mpaka kwangu nyumbani na kwetu kwangu na ninampea. So na yeye si mtoto, na ifai kusema kwamba mimi ndio nafaa kuwa na pesa kila siku. Pia zangu zinaweza, kama simemwambia zangu zilikuwa zimefungiwa na taasisi moja ya serikali kwa sababu walikuwa na maswali fulani walikuwa wanauliza. Ni maybe tu hao maheta ndio walienda wakasema huyu ako na pesa anatoa wapi, pesa zikafungiwa. So wakati zilifungiwa, unajua serikali iko slow. Kitambo serikali kitambo iongeleshe muelewane, najua inachukua muda, unaweza kufa njaa. So hapo ndio unatano unapigia Willy Paul. Willy Paul hawezi chukua, lakini Willy Paul mimi wakinipigia nachukua. Mimi hata Bahati akiwa na shida namsaidia, na aseme kabisa nawasaidia anga sana, wote nawasaidia, lakini mimi nikiwa na zangu hawezi nisaidia. Na ni lesson nimelearn, mimi hawako niita, na mimi Bible inaniambia nitende mema niende zangu. So si expect wanisaidie, hata wanafanya tu vizuri, na hata ni makosa hata nimetaja, kwa sababu si lazima wanisaidie. Mimi nawafanya niwasaidie ni kama nimesaidia Mungu. Now that you are back, to expect nini from chairman, because watu wametamani sana kukusikia na umerudi kimziki pia, labda umepanga nini? Mimi nataka tu kuambia kama wasanii kama kina Guardian Angel, wamefanya vizuri kwa wakati nilikuwa nimenyamaza. Sasa nitawaambia siku nataka kutoa, naanza kutoa music zangu,
nataka watulie, waniruhusu niweze muziki yangu iende, to compete. Watulie wakuachie. Watulie waniachie kwa sababu nimeulanyikuwa nimenyamaza nikawaachia. Mm-hmm. So unaona nimewaachia wakacheza cheza wamefanya zao. Tumesikiliza. Mm-hmm. Sasa pia mimi nikitoa nitasema very soon, maybe in 2 weeks, nikianza watulie, waanze kubishana, wasibishane na mimi, waniachie nafasi ni yangu. Eh, na guardian niasikie, nikianza atulie, atulie, amechoka, ameimba sana, atulie. Tushaingia studio ama? Ni ngoma ziko tayari zingine, lakini ni ile true timing, nasema nikianza kutoa, watulie, wacha kukompiti na mimi. Watulie, chairman waweke heshima pia, mimi ni chairman. So nikianza kutoa nyimbo zangu watulie, wacha kusumbuana na mimi. Mimi nawapenda, watulie lakini. Alafu chairman, pia venye ulikuwa umepotea, tulikuwa tunaona pia kwenye comment section ya video kadhaa watu wakisuggest kwa labda ukipata bibi atakusaidia sana kwenye maisha, kuna vitu ambavyo havitakusumbua. Una mpango upi kuhusiana na kuoa huu mwaka? Naoa next year. Lakini sijampata mwenye nataka kumuoa, lakini Mungu atamleta. Mimi naendelea kujipanga. Hata gown nitanunua tu vitu nikiwa namngoja hata yuko. Najua anaweza kuwa hata kama ni Wetrudi. Your ideal type of woman ni mgani? Mtu anaweza omba masaa 7 kwa siku, mtu ambaye ako tayari kupata watoto 7, alafu so nilisema 7 watoto ni 7, masaa ni 7. Ukiwa uko tayari unaweza niambia. Okay, I think I have one last question for me. Late last year, of course, kuna jambo ambalo liliweza kufanyikia. We saw you to a point you crying even on camera. Kulikuwa na issue ya one of your lands. Wakenya wanataka kujua labda mambo yamefikia wapi, je, uliweza kusaidika? Mambo ya kotini, yako kotini, so singetaka kufanya kesi kwa nini kwa media. But nashukuru tu Mungu, naendelea niko strong, na mtaniona nikiwa strong. Najua mafans wangu wengi walikuwa wame give up, hata wengi wasanii wengi nikiangalia hata kwa mtandao comments, watu wanasema music hata zimekuwa zikitoka hawapendi sana, wanasikiza tu kwa sababu sijaimba. So nataka kuambia nimerudi, mimi ndio ule msanii wenyu mnampenda na waongelesha mpaka kwa moyo. Bas nimerudi na roundia, tutaki mambo mengi, nataka tufanya kazi ya Mungu. Sawa sawa chairman, asante sana, karibu tena, tulikuwa tumekumiss. Mimi nimefurahi sana. Na kwa ile bibi umeniuliza, nilisahau kusema ameokoka. Sura mambo ya mimi ule bibi natafuta, hata kama sura ni personal, kama demu wa Facebook, sina shida. Umenielewa? Hapo kwa demu wa Facebook unasema sura yake ni personal? Demu wa Facebook sura yake ni personal. Na demu wa Facebook unaweza fikiri ni mwanaume, lakini I think akona roho safi. You wouldn't mind kama ameokoka. Demu wa Facebook ameharibika, so yeah, hizi saidi. Nimesema hata kama kuna msichana akona sura personal kama demu wa Facebook. So long as ameokoka. Na anaweza demu wa Facebook, lakini haizi. Ameokoka yeye, demu wa Facebook ameokoka. Demu wa Facebook haizi pata watoto 7, ni mwembamba sana. Akifika watano atakufa. Sawa sawa chama, thank you so much.